Hii ni sauti ya matumaini kwa watu wote inayokujia kupitia Radio ya Adventista Ulimwenguni, AWR. Kutoka kila kona ya dunia tusikia vita, njaa, maafa. Hivi huashiria marejeo ya Mwokozi. Piga panda ewe mlinzi, Yesu yuaja tena. Hii ni idhaa Kiswahili kikutangazia kupitia masafa mafupi ya mita bendi 31 na pia katika mita bendi 105.3 FM katika redio yako nzuri pendao ya Morning Star. Hata utapatikana katika tovuti ya www.awr.org. Karibu tena katika kipindi kizuri cha mafundisho makuu ya Biblia. Na leo tena utakuwa naye mchungaji Robert Tuvako akija na mada sema kwamba dira na ratiba ya ulimwengu. Lakini watufungulie matangazo kwa mdau tena ni kundi zuri la pala Agape Voice wakija na wimbo sema kwamba yote yamebadilishwa. Sana sana Agape Voice, Mungu aweze kubariki sana. Moja kwa moja napenda kukaribisha mchungaji Robert Tuvako katika kipindi kizuri cha mafundisho makuu ya Biblia. Dira na ratiba ya ulimwengu ndilo somo letu la sasa. Ninafurahi kwamba wewe ambaye ni mara yako ya kwanza pia utakuwa na nafasi ya kujifunza kitu cha maana sana leo.
Je, hebu sikiliza swali hili. Umewahi kuota ndoto ambayo ilikupa wasiwasi na hofu? Yawezekana hata wewe pia uliwahi kuota ndoto ambayo ilikutia wasiwasi, ikakuweka katika mashaka, lakini ukaisahau. Ndoto nyingi tunaota. Wataalamu wanatuambia ya kwamba hakuna mwanadamu asiyeota ndoto. Kama upo katika hali ya kawaida, unaota ndoto kila usiku au kila wakati unapolala. Mara nyingi tu inatokea ya kwamba ndoto tunazozikumbuka ni zile ambazo tunaziota takriban dakika 45 kabla ya kuzinduka katika usingizi, na mara nyingi ni dakika 15 tu kabla ya kuzinduka kutoka usingizini. Je, wakati ulipoota ndoto ambayo labda ilikupa fadhaa, ilikupa wasiwasi na hofu, ulitatuaje tatizo la wasiwasi wako? Je, ulimsumbua mkeo? Je, ulimsumbua labda mumeo? Je, labda ulisumbua watoto? Je, walikuambia ulichoota? Je, walikusaidia kufafanua maana ya ndoto uliyoipata? Sasa nakukaribisha uangalie dira ambayo ni dira ya ulimwengu tunayoiangalia pamoja katika mfululizo wa vipindi vyetu hivi. Tunapoangalia katika kisa kimoja cha kusisimua sana, nitakwambia kinapopatikana tunampata mfalme ambaye alivuma sana katika kipindi chake. Mfalme huyu alikuwa akiitwa Nebukadnezar. Waweza kumtamka pia kama Nebukadnezar, hutakuwa umekosea. Na ilikuwa ni mwaka wa 603 kabla ya Kristo. 603 kabla ya Kristo ndipo Nebukadnezar alipoiota ndoto hii ya ajabu. Na sura ya pili ya kitabu cha Daniel inataja kisa hiki cha kusisimua. Mfalme Nebukadnezar aliota ndoto akiwa mtawala wa ufalme uliotawala dunia ya wakati ule iliyoendelea ikiitwa utawala wa Babeli. Utawala wa Babeli ulikuwa katika mikono ya huyu mfalme Mkaldayo, na Kikaldayo ni lugha waliozungumza, ni kabila lao, na Babeli ilikuwa jina la jiji na makao makuu ya ufalme ambao ulikuwa unafahamika pia hivyo, ufalme wa Babeli. Fungu la tano katika sura ya pili ya kitabu cha Daniel, mfalme Nebukadnezar anatajwa ya kwamba baada ya kuiota ndoto hii ambayo ilimfadhaisha sana, aliita watu ambao walikuwa wanafikirika katika enzi yake, katika utawala wake kama wenye hekima. Na alipowaita akawaambia ya kwamba anafadhaishwa na ndoto. Lakini katika fungu la tano maandiko yanasema, anapoambia hawa Wakaldayo ambao walifikirika kwamba ni wenye hekima, aliwaambia neno lenyewe alilokuwa ameliota lilikuwa limemuondoka. Hebu tafakari yafuatayo. Hawa wenye hekima ambao walikuwa wameitwa na mfalme Nebukadnezar si wengine bali katika fungu la pili anasema ni waganga, wachawi, wasihiri. Wakaldayo hawa ambao walikuwa katika mazingira haya ya kishirikina ndio walioitwa kuja kufafanua, kwanza kueleza ndoto ya mfalme, kisha kueleza tafsiri yake kwa mfalme. Mfalme akawaambia, neno lenyewe ambalo niliota limeniondoka hata ingawa limenifadhaisha sana. Sasa fungu la tano linaponipatia kisa hiki, kama unavyoliangalia nawe, tambua yafuatayo. Mfalme anawaambia neno lenyewe aliloliota limemuondoka, lakini anawashurutisha ya kwamba ni sharti wapate kuieleza ile ndoto na halafu wafafanue tafsiri yake. Fungu la tano nasema anawakemea na kuwapatia tishio. Ni kitisho kile kinachotoka katika kinywa chake. Ni mfalme aliyetisha na anaonekana wazi katika maneno yake. Anasema katika fungu la tano, msiponijulisha ile ndoto na tafsiri yake mtakatwa vipande vipande na nyumba zenu zitafanywa jaa. Fungu la sita nasema bali kama mkinionesha ile ndoto na tafsiri yake, nitawapa zawadi na thawabu na heshima nyingi. Basi nionyesheni ile ndoto na tafsiri yake. Wakajibu mara ya pili, fungu la saba. Wakasema mfalme, na atuambie sisi watumishi wake ile ndoto, nasi tutamuonesha tafsiri yake. Mfalme akajibu akasema, najua hakika ya kuwa mnataka kupata nafasi, kwa sababu mmeona ya kuwa lile neno lenyewe limeniondoka. Mfalme anawaambia, si nimeshawaambia ya kwamba nimesahau ndoto, na sasa mnazidi kunisisitizia ya kwamba niwaeleze ile ndoto. Na kwa maneno mengine mfalme anawaambia kikali zaidi katika lugha inayofuata katika fungu la tisa. Anasema, lakini msiponijulisha ile ndoto, iko amri moja tu iwapasayo, maana mmepatana kusema maneno ya uongo na maneno maovu mbele yangu.
mfalme anawastukia hawa ndugu zake, hawa wenye hekima katika Babeli, hawa waganga, washawi, wasihiri, hawa wakaldayo wenzake ambao alikuwa akiwaamini katika wakati uliopita ya kwamba ni wenye hekima. Leo anasema ninashtuka kwamba nadhani ninyi ni waongo, maneno yenu ni ya uongo, tena ya uovu. Na anawaambia hivi, mmezoea hilo, leo hakuna nafasi kwa ajili ya hilo. Anasema kwamba ni kawaida yenu, na hata zamani zitakapobadilika hamtabadilika ninyi. Sasa anasisitiza katika fungu la 9 sehemu ya mwisho akisema, basi niambieni ile ndoto, nami nitajua ya kuwa mwaweza kunionyesha tafsiri yake. Changamoto sio? Hebu fikiria, hata kama inawezekana kabisa ya kwamba mfalme alikuwa anawapa mtihani wenye hekima hao waliofikirika kwa wenye hekima katika Babeli, ni hakika ya kwamba mtihani ulikuwa mgumu sana kwao, kwa sababu kama walivyofahamika na kama ambavyo hata leo tunawafahamu wengi ya kwamba waganga, wachawi, washirikina, tunajifunza katika historia mbalimbali, tunajifunza katika mazingira tulio nayo ya kwamba wengi kama ilivyo dhahiri wanadhihirisha jinsi walivyo waongo. Mfalme Nebukadreza huyu ambaye ni mpagani mkaldayo huyu anawaambia ninyi ni waongo, maneno yenu ni ya uongo, tena maovu. Tegemeo lake lilikuwa mahali pabaya. Anawaita wenye hekima ambao wanatambua ya kwamba maneno yao ni ya uongo. Sijui unaposikiliza kauli za mfalme Nebukadneza unajihoji kwa namna gani juu ya mahusiano yako na watu ambao wanafikirika kwamba ni wenye hekima. Je, unawategemea watu ambao mategemeo yako kwao ni mabaya? Je, unawategemea watu ambao hawatakusaidia, wataendelea kukudanganya? Je, unategemea watu ambao watakuweka shimoni badala ya kukutoa katika fadhaa na wasiwasi na hofu? Je, unategemea watu ambao hawana tumaini kwako? Watu ambao hawezi kupatia tumaini lolote, ambao hawezi kuinua moyo wako isipokuwa kudidimiza? Nebukadneza alistuka ya kwamba saa imefika ya kutambua ya kwamba hawa ni waongo. Hebu angalia nami katika muda mfupi unaofuata kile kilichojiri katika ikulu hii ya mfalme Nebukadreza. Baada ya kutoa tamko hili kali, ametuma watumishi wake wakiongozwa na yule ambaye alikuwa kida wa ulinzi wa mfalme aliyeitwa Arioko, waende hawa watumishi wakauwe wenye hekima wote katika ufalme wa Babeli. Ndipo Arioko anapofika katika nyumba ya huyu mtu mwenye hekima, ambaye kwa kweli kama utakavyoona katika mafungu yanayofuata, yeye ndiye aliyekuwa na hekima. Naam, Daniel ndilo lilikuwa jina lake. Na Daniel anapopata habari anastuka na kuomba nafasi kuonana na mfalme, kwa sababu anajua kwa hakika ya kwamba kutakuwa na jibu. Arioko ambaye alikuwa mkuu wa walinzi anatoa habari kwa mfalme, na baadaye Daniel anamuona mfalme. Daniel anapewa nafasi. Daniel hachelewi, hafanyi ajizi. Daniel anarudi nyumbani na kuongea na marafiki zake watatu, na anakubaliana nao kwamba wafanye maombi na Mungu wa mbinguni mwenye enzi, yule aliye mwanzilishi wa dira yetu kuu, yule aliye mwandishi wa dira ya ulimwengu, akatoa dira ya ulimwengu huu kwa yule mja wake aliyeitwa Daniel, na Daniel akaifichua ndoto na tafsiri yake kwa mfalme. Soma nami yafuatayo. Daniel anapopata njozi ya usiku katika fungu la 19, alipofunuliwa siri hii, Daniel akamhimidi Mungu wa mbinguni. Daniel akajibu akasema, nalihimidiwe jina la Mungu milele na milele, kwa kuwa hekima na uweza ni wake. Koma kutegemea wasio na hekima. Tafuta mwenye hekima ambaye peke yake anaishi milele, chanzo cha hekima zote, Mungu wa mbinguni. Sasa angalia yanayofuata. Pamoja na kwamba Daniel amepata hii siri, anapokuja kwa mfalme, anakuja kwa unyenyekevu na kumwambia mfalme kilichotokea katika ndoto yake. Na anapomweleza mfalme, mfalme anapata dira halisi ya kwake mwenyewe, ya ufalme, na ya dira halisi ya ulimwengu mzima. Ni ajabu ya kwamba Mungu alitumia nafasi hii ya mfalme asiyemjua Mungu, mkaldayo, mpagani kama ambavyo ungeweza kusema sasa, lakini kuzindua ukweli juu ya dira ya ulimwengu ambayo ni ya pekee sana. Angalia nami mafungu yafuatayo. Katika sura ile ile ya pili ya Daniel, fungu la 31 hadi 35, ninasoma: wewe e mfalme uliona na tazama sanamu kubwa sana, sanamu hii iliyokuwa kubwa sana na mwangaza wake mwingi sana. Ilisimama mbele yako na umbo lake lilikuwa lenye kutisha. Na sanamu hii kichwa chake kilikuwa ni cha dhahabu safi, kifua chake na mikono yake ni ya fedha, tumbo lake na viuno vyake ni vya shaba, miguu yake ni ya chuma, na nyayo za miguu yake nusu ya chuma na nusu ya udongo.
nawe ukatazama hata jiwe likachongwa bila kazi ya mikono, nalo jiwe hilo likaipiga sanamu miguu yake iliyokuwa ya chuma na udongo, likaivunja vipande vipande, ndipo kile chuma na ule udongo na ile shaba na ile fedha na ile dhahabu vilivunjwa vipande vipande pamoja, vikawa kama makapi ya viwanja vya kupepetea wakati wa hari. Upepo ukavipeperusha hata pasionekane mahali pake, na lile jiwe lililoipiga hiyo sanamu likawa milima mikubwa likaijaza dunia yote. Nafurahi kukufahamisha hili. Mfalme alioneshwa kabisa dhahiri jinsi ambavyo falme ziligawanika, kuanzia ule ufalme wake wa Babeli ulioanza 605 kabla ya Kristo hadi 539 kabla ya Kristo. Huu ulikuwa ufalme uliopewa nafasi ya kichwa ambacho kiliwekewa kielelezo cha dhahabu. Ndipo kifua na mikono ilikuwa ni ufalme uliokuwa unafuata, na ukafuata kama ilivyotabiriwa hapa, ufalme wa Wamedi na Waajemi ambao ulikuwa ufalme uliowekewa ishara ya fedha. Huu ulikuwa mwaka 539 na ukadumu hadi 331 kabla ya Kristo. Ndipo ukafuata utawala ambao uliitwa wa Uyunani, ambao ulikuwa umewakilishwa na tumbo na kiuno cha shaba. Uyunani ulitawala kati ya 331 hadi mwaka 168 kabla ya Kristo. Baada ya utawala wa Kiyunani ukafuata utawala wa Kirumi, utawala ambao uliwakilishwa hapa katika kielelezo hiki ambacho Mungu alimpatia kwa ndoto. Kielelezo hapa, utawala wa Kirumi unaonekana kama utawala wa chuma ambao ulitawala kuanzia mwaka 168 kabla ya Kristo hadi 476 baada ya Kristo. Tunajua ya kwamba baada ya utawala wa Kirumi ndipo unakuja ile sehemu ya chini ya sanamu ambayo ni nyayo. Nyayo zile ambazo zilikuwa na tawala mbalimbali ambazo ziliendelea kutawanyika kuanzia 476 na kutoweza kufungamana tena. Nusu chuma, nusu udongo. Nikwambie ndugu yangu msikilizaji, unasimama wewe nami katika kipindi cha chuma na udongo. Wakati ambapo falme haziwezi kuungamana na kushikamana na kuwa kitu kimoja, kumekuwa na kila namna na mbinu za kuziweka pamoja imeshindikana. Lakini ukweli ni kwamba kinachofuata baada ya tawala hizi kubwa, baada hata ya falme hizi na tawala mbalimbali za dunia zisizoweza kufungamana na kushikamana pamoja, ni jiwe lisilochongwa kwa mkono wa mtu, ambalo limetajwa katika fungu la 44 na fungu la 45 ambalo ninalisoma sasa. Anasema, na katika siku za wafalme hao Mungu wa mbinguni atausimamisha ufalme ambao hautaangamizwa milele, wala watu wengine hawataachiwa enzi yake, bali utavunja falme hizi zote vipande vipande na kuziharibu, nao utasimama milele na milele. Na kama vile ulivyoona ya kuwa jiwe lililochongwa milimani bila kazi ya mikono, na ya kuwa lilivunja vunja kila chuma na ile shaba na ule udongo na ile fedha na ile dhahabu, basi Mungu aliye mkuu amemjulisha mfalme mambo yatakayokuwa baadaye, na ndoto hii ni ya hakika na tafsiri yake ni thabiti. Mambo matatu usiyasahau. Rafiki yangu, Mungu ni mtawala na ni mtawala wa dunia. Hata kama unaona kuna machafuko, yeye hajanyang'anywa funguo za kutawala dunia hii. Bado ndiye mtawala, ndiye mpaji wa dira, ndiye ajuae hatima ya ulimwengu na sayari hii, ndiye ajuae hatima ya wanadamu. Yeye hajanyang'anywa utawala. Hivyo hata ingawa kulinuka falme za kutisha, za kukatisha tamaa, bado alitawala. Alitaja nyakati zikatimia kama alivyotabiri, na kama alivyosema Daniel, ndivyo ilivyotokea kwa Nebukadneza na wafalme waliofuata. Tunajua hili la pili, ya kwamba dira aliyotupa ni ya hakika. Hilo ni la pili ambalo lazima ndugu yangu ulizingatie, ya kwamba dira Mungu anayokupatia haina wasiwasi na mashaka, inakwenda kwa wakati wake. Na la tatu na la mwisho, ukikabidhi maisha yako kwake ajuaye uhakika wa kesho yako, una hakika ya usalama wa maisha yako kesho. Ninakukaribisha utoe maisha yako kwake sasa. Yeye aliye na utawala wa dira hii atatawala maisha yako, maisha ya familia yako, maisha ya taifa lako, maisha ya dunia inayokuzunguka, maisha ya ulimwengu wote. Yeye ndiye mwenye dira. Mungu akubariki.
Sana sana mchungaji Robert Tuvako, Mungu aweze kubariki. Yawezekana pendwa msikilizaji kuwa na maoni mbalimbali, ukawa na changamoto, waweza wasiliana nasi kupitia anwani hizi zifuatazo: Radio ya Adventista Ulimwenguni AWR, sanduku la posta 82 Morogoro, Tanzania. Anwani yetu ya barua pepe ni kiswahili@awr.org. Namba zetu za mawasiliano ni zifuatazo: simu ya mezani 0232603396, simu ya kiganjani 0784297297, faksi ni 0232603726. Ukiwa nje ya Tanzania, kumbuka kuanza na namba kiunganishi 255. Mimi ni mtangazaji wako, mjoli wako, Fanuel mwana wa Tanda. Kumbuka tu kwamba katika siku ya kesho utakuwa na kipindi kizuri cha muziki na wana muziki, pamoja na kipindi cha maneno yaletayo faraja. Lakini uweze kubarikiwa na wimbo usema kwamba nimesogea. Ni kutoka kwao Asa kutoka mkoani Morogoro. Asa ni jumuiya ya wanafunzi wa Adventista wa Sabato wanaosoma katika sekondari. Ni hawa hapo wategesikia tunapofunga kipindi hiki. Uweze kubarikiwa. Ninakuja kwako leo, naomba msaada mimi, unirehemu kwa fadhili zako Bwana. Nimesogea miguuni pako, nimesogea miguuni pako Bwana, ninakuja kwako leo, naomba msaada Yesu, unirehemu kwa fadhili zako Bwana. Nimesogea miguuni pako, nimesogea, nimesogea miguuni pako Bwana, ninaomba msaada unisaidie. Chana nazo dambi na tama azote lakini Yesu yeye ndiye mweza yote, twende ni kwake atuokoe. Japo ni kwa shida tena kwa tabu nyingi, kuachana nazo dhambi na tamaa zote ndugu,
ndeni kwake atu okoe nimesogea Jua kau